Oya, yes, bwana, nikukaribishe wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii. Hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe. Kisha itatokea alama kengele, bonyeza kengele hiyo ili uweze kuhakikishia kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinarushwa duniani pote. Hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kupata matokeo ya moja kwa moja na mechi zikiwa live. Hakikisha tu unaungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako.